Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya wakati na saa nyingine nzuri. Nami ambaye ninakuja mbele yako naitwa mchungaji na mwalimu Samuel Joshua Sanga. Kanisa la Mlima Horebu, Mbezi, kibanda cha mkaa. Ninapenda kuchukua nafasi hii ya kukupa mwaliko. Kutakuwa na mkesha siku ya Ijumaa ya tarehe 17 utakaoanza majira ya saa 3 usiku mpaka asubuhi. Ni mkesha maalumu wa vijana, lakini ndani yake kutakuwa na ajenda kadhaa za kuweza kuwajenga vijana kiroho, kimahusiano, lakini pia kijamii. Kutakuwa na vitu muhimu sana vya kukusaidia kijana kujitambua, haswa katika nyakati za leo. Tutakuwa na mafundisho yanayohusu kijana na mahusiano, kujua who is the right person to get married. Nani ni mtu sahihi wa kuolewa au kuoa? Utatambuaje huyu ndio mume mwema kutoka kwa Mungu au ni mke mwema? Kwa hiyo nitakuwepo mimi pia na baadhi ya watumishi wenzangu kukufundisha, kukupa mwongozo wa kibibilia, kwa sababu wengi sana katika huduma yangu ya kichungaji, moja ya changamoto ninayokutana nazo ni ndoa. Kwa nipende kutoa fursa ya kukupa mwaliko. Sitamani uingie kwenye ndoa ya majuto, bali natamani uingie katika ndoa ambayo kwa kweli ni paradiso. Namshukuru Mungu ninayeongea nimeoa na nina zaidi ya miaka 16 kwenye ndoa yangu. Ninaenjoy na muona Mungu ndani yake. Pia tutakuwa na mafundisho yanayohusu uchumi na uwekezaji, ambao kama kijana uliyookoka unatakiwa kujua. Lakini ajenda ya 3 tutakayokuwa nayo itakuwa inahusu kijana na utumishi. Kila kijana aliyeumbwa na Mungu ndani yake kawekewa kusudi la kumtumikia Mungu katika nafasi tofauti, kazi tofauti, na katika huduma mbalimbali. Hebu njoo ujijue nini ambacho kwacho umeitiwa na umeumbiwa, na utafika mbali. Tuko mwanzo wa mwaka, karibu sana, ni mwezi wa 4. Nami ninaamini kijana unayenifuatilia ulio Dar es Salaam, lakini pia tutakuwa live ile ibada. Kwa hiyo hata wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam una uwezo wa kutufuatilia katika mitandao yetu na akaunti zetu, pia tukashiriki na wewe katika ile ibada, na tutakupa namba zetu za simu na tutakupa akaunti zetu pia, ili uweze kuwasiliana na sisi. Na katika hayo machache, ninakupenda na Mungu wangu anakupenda pia. Nikukaribishe sana niweze kusema ubarikiwe. Shalom, amen, asante. Naya hesabu kama hasara.